karibu kwa Mchuma TV, show ya power, show ya nguvu, ni reality show. Usikose kusubscribe kwenye channel yangu Mchuma TV, sababu hii ndo channel number one yenye reality na kukujuza ripoti na mziki mpya ambazo zimetoka. Sijui nini unakumbuka jana pale Mihango tuliona our president Uhuru Kenyatta alikuwa pamoja na Mike Sonko na our MP Babu Owino pale. Yani walikuwa nazindua nini? Walikuwa nazindua hospitali, yani pale unajua sisi tunahitaji matibabu bora pale kama sisi wananchi. Yo, that's why unapata our president Uhuru Kenyatta anafanya mikakati juu chini ili kufungua miradi mingi sana. Kwa sababu nini? Akona muda michache sana, na amesema kwa hiyo muda atahakikisha amefanya vitu mingi sana. So tunapata pale Mike Sonko alipatiwa Mike na akaanza nini? Akaanza kusifiwa, akaanza kusifia our president Uhuru Kenyatta. Alimsifia kwa vitu mingi sana na akasema nini? President yeye bado ni kijana na hakuna mali ataenda. Yani hiyo iliweza kupatia sifa Mike Sonko pale. Na tunakumbuka Mike Sonko before alikuwa na scandals kadhaa. So hata tulicheki koti akona kesi imepend pale kotini. Lakini unajua nini? Ningependa sana usikize vile Mike Sonko alisema akiwa pale Mihango. Sasa mimi kwanza ningependa kushukuru mheshimiwa rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa ile muda kidogo nimekuwa nje, nimeona rais amechapa kazi. Huyu ni rais anajali maslahi ya wana Nairobi na Wakenya kwa jumla. Tumetoka kule Mwiki, tumeona mathiata, mawob na kila kitu imefanyika. Na mimi ningependa kusema hivi wananchi, si mnaona tuko wakati wa baridi na huu ni mwezi wa saba. Mimi najua baada ya miezi ingine tisa wale watoto wamezaliwa leo watakuwa mara kumi. Kwa hivyo mheshimiwa rais, tunaomba upange kuongeza vitanda na upanue ward hapa. Ile kazi umefanya ni kazi mzuri sana. Yale mengine ningependa kusema, kwa hii kazi rais amefanya iweze kuendelea, lazima mumpatie rais na watu wake, sindio? Ndio NMS iendelee kuwachapia kazi Nairobi. Lazima mumpatie rais mbunge wa Azimio hapa, lazima mumpatie rais MC wa Azimio hapa, na lazima pia mumpatie rais gavana wa Azimio hapa. Na mimi nikiwa pale Mombasa nitakuwa natupa macho kuangalia wasione rais ameenda, asione rais ameenda retire, watu wacheze na wananchi. Tunajua nini sana wananchi wachezewe. Naomba tafadhalini, mimi nawanyenyekea, nawapigia magoti, tusaidie rais, tusaidie viongozi wake, kazi Nairobi iendelee. Sio wale wanapiga siasa mbaya hata sababu ya njaa. Sisi hatuwezi kulaumu rais sababu ya njaa. Shida ya njaa imetokana na vita kule Ukraine na Russia, na uchumi umezorota dunia yote, si hapa Nairobi ama Kenya peke yake. Kwa hivyo lazima tumuunge rais mkono. Nakumbuka mimi ndio mtu wa kwanza kusema rais bado ni kijana. Rais alikuwa anafanya na kazi, watu wakanidharau. Mheshimiwa rais, nakuombea Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu, ili siku umebakisha, tafadhali usituache hapa Nairobi na Kenya mzima kwa jumla. Lazima huu unaangalia hiyo Kenya siweza kupasuliwa na wakati. Asanteni sana Mheshimiwa. Unaweza kusikiza Mike Sonko kwa hiyo speech yake akisifia Uhuru Kenyatta, na akazidisha ya kwamba yeye kama Mike Sonko atakuwa pale Mombasani akichunguza, kwa sababu yeye hataki mambo mabaya yafanyikie wananchi. Hiyo inamini ya kwamba maybe Mike Sonko anaweza wania ugavana pale Mombasa. Lakini usinakumbuka ako na kesi kotini na atujui vile kutaenda. So tunategemea vile koti itatuambia. Lakini
Ripoti ambayo napokea kwa sasa ni eti Mike Sonko amepatiwa chance ya go ahead, yani koti imetupilia mbali hiyo kesi yake. Hebu tusikize venye judges wameweza kusema. In a lot of mandamus directed at the past and large restaurants to accept the nomination papers submitted by the legislature. We made the last order that each party shall bear on the mzee. Tunaweza kuona hiyo imekuwa surprise kwa Mike Sonko, sababu jana hiyo kitu imeleta hisia kubwa kubwa, yani watu wamezidi kuzungumza, wanasema Mike Sonko, mimi naona hapa koti itatupilia mbali hiyo kesi yake. Na yenyewe tumeona ya kwamba leo hiyo kesi ya Mike Sonko imetupiliwa mbali, na Mike Sonko amefurahi sana kwa sana, yani hatujui vile vitu zina run pale kwa ground, lakini hivyo ndo kunaenda kwa hii Kenya. Kama uko kwa hii Kenya utaelewa vile mambo zina go, yani politics inakuanga hivyo. Lakini usinajua nini, kama kawa ni hapa ndazidi kujuza ripoti na mziki mpya ambazo zimetoka. Usikose kusubscribe manze, na asante kwenye washa subscribe manze, juu naona vitu zinaendelea vizuri, na tuendelee na hiyo roho.